Europa ishapiha na maore hauhende saharaka libundilio la nkiba. Aindadi ya milioni 140 na shenda za euro harmuamula wa mwaha 2014 ata mwaha 2020. Musada wa Europa uhiruwa ufeder uoti anziani murengerezeo wa iti na usaidia uzungu wa hazi na ustehi ulanga. Feder yu ujibu matarajio ya wakazi moru hifadhu ishanza ya aeroplani ufanya heli itawatupia waparemaji utowazi tama wa halaptalipia uchiatungoza internet uyendelesa matem Bezi haundima na zangina. Maelezo zaidi harmwa site internet www.europe-a-mayotte.fr.